بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. بعون الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه tunaendelea na majalisi zetu za kitabu al-irshad ila sahih al-i'tiqad. Na katika majlisi iliyopita tulikuwa tunazungumzia ubaya wa kusema lau baadhi ya nyakati. Leo tutarudi nyuma kidogo ili tuunganishe pale tulipoacha na ambapo tunatakiwa tuanzie leo. Tutarudi nyuma ibara moja. Qala hafidhahu Allah, fayajibu ala almu'mini al-ibtiadu an at-talaffudhi bihadhihi al-kalima indama tusibuhu mihna. Mepaona? Kabla tulitakiwa tuanze faqad wajjaha an-nabiyyu ila fi'li al-asbab. Alas kadhalika, tunarudi nyuma paragraph moja. Fayajibu ala al-mu'min, mayone yasem ha awon narudisha nyuma zaidi. Sheikh al-Islam hatuja msoma bado. طيب tuanze basi na hapa kwenye maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. قال شيخ الإسلام ابن تيمية لما ذكر مقالة ابن أبي هذه. شيخ الإسلام ابن تيمية أنا سمع بعد كتاج منينو يا عبد الله ابن أبي ابن سلول منينو جاني لو سمعوا مشورتنا عليهم بالقعود وعدم الخروج ما قتلوا مع من قتل. كنا بعد بعضي أوقات قوة وكت كيف فيتا هو رأس المنافقين ورئيسهم مكسما لو انجلس كليزا وشوريويتو وكباكي كت كم دي وسيتوكي نمني كتوكا وسنج واوا أكتمي أنين ولو كوي شيخ الإسلام ابن تيمية بعد يقول إذا ما ينهاي يا عبد الله ابن أبي أنا سما فلما انخزل يوم أحد وقال يدع رأيي ورأيه ويأخذ برأي الصبيان أو كما قال بعد كجيتموا هكو شريكي كتك فيتا في أحد كيشا كسيما يدع رأيي ورأيه ويأخذ برأي الصبيان كباناتش ريانغو تسيتوكي نرياكي ألفو أنجكو ريانا بوانا ودوغو هوا. Aliposema haya maneno yalikuwa ni maneno tu ya kuwazuia watu wasishiriki kwenye vita. In khazala ma'ahu khalqun kathir, walibaki nyuma pamoja na yeye, walichomoka kwenye jeshi watu wengine wengi. Kana kathirun minhum lam yunafiq qabla dhalik, na wengi wao katika wale waliobaki nyuma hawakushiriki kwenye vita vya Uhud siku hiyo, walikuwa kabla ya hapo si wanafiq. Faulaika kanu muslimin wa kana ma'ahum iman, hao waliobaki pamoja na Ibn Ubay walikuwa ni Waislam na walikuwa wana iman. Huwa dhaw alladhi, kitabu chenu kimeandikwa hivyo, huwa dhaw alladhi daraba Allahu bihi almathal, hili ndio kundi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amenipigia mfano. Falau matu qabla almihnati wan nifaq lamatu ala alislam, lau hawa ingelikufa kabla ya mtihani na unafiki waliojiingiza wangekufa katika Uislamu. Wa haulai lam yakunu min almu'minina haqqan alladhina imtahanu fathabatu ala almihna wala min almunafiqin alladhina irtaddu an alimani bilmihna, na hawa wakuwa katika waumini wale halisi
ambao walipewa mtihani wakathibiti, wala hawakuwa katika wanafiq ambao walirtadi na kurudi nyuma pale walipopewa mtihani. Washahidu minhu, lakini haya maneno yote kile tunachokitaka, anna lahja bikalimati law inda husuli almasaib min simati almunafiqin alladhina la yu'minuna bilqada'i walqadar, kwamba kutamka neno lau pale panapotokea matatizo, mtu amesibiwa na matatizo na majanga, akasema lau ningelifanya hivi yasingenikuta haya, lau ningepita njia hii nisingekamatwa na traffic, lau ningeliwahi kidogo tu nisingeachwa na lile basi. Hizi lau kuzitamka wakati mtu anaposibiwa na matatizo, min simati almunafiqin alladhina la yu'minuna bilqada'i walqadar, ni katika nembo na alama za wanafiq, wale ambao hawaamini hukumu ya Allah wala qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu ala almu'min, hivyo basi inampasa muumini alibtiadu an atalaffudhi bihadhihi alkalima indama tusibuhu mihna au makruh, kujieka mbali na kutamka neno hili lau pale anaposibiwa na mtihani au udhia wote. Usianze kufungua mlango wa lau, kwamba lau ningelifanya hivi singetokea hivi, lau ningepita huku lisingetokea hili, lau nisingekwenda yasingetokea yote haya, lakini mimi ndio chanzo. Hizi lau sio nzuri. Wa yaadi ila ila alfadhi at-tayyiba allati fiha ar-ridha bima qaddara Allah was-sabr wal-ihtisab, aache neno hili lau, ende kwenye maneno mengine mazuri ambayo yanaashiria mja kuridhika na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuvumilia pamoja na kutarajia ujira kwa Allah kwa ile mitihani iliyomsibu. Sababu maisha ya mwanadamu hayajasalimika na mitihani, na mitihani ni fursa Allah anatupa ili atuinue daraja pale tutakapoweza kuvumilia, lakini ikishindikana Allah anatuteremsha daraja. Kwa hiyo zungumza maneno mazuri yatakayoonyesha umeridhia na kadari na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya al-alfadhu allati wajjaha ilayha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biqawlihi fi ma rawahu Muslimun an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال نعم ننهاي مزوري أم يأليكيز ونمتني محمد صلى الله عليه وآله وسلم كتك حديث صحيح إليو بكيوان إمام مسلم إن يسمليو نصحاب أبو هريرة رضي الله عنه أنا سيما أبو هريرة كتوكك ونمتني محمد صلى الله عليه وآله وسلم المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف, mu'min mwenye nguvu za kiimani, kisha za kiwiliwili zinafuata baada ya hapo. Nguvu zote zinahitajika, mu'min anatakiwa kuwa strong imanan wa jasadan, awe mkomavu kiimani lakini vile vile hata kiwiliwili. Yani mu'min anatakiwa kuwa legelege kama sambusa ya jana, anatakiwa awe kanyooka kasimama kama andazi la moto. المؤمن القوي مؤمن من نغوف زكي ايماننا زكي ميلي خير اي افضل هو ني بورا زايد نينو خير لينتوميكا كوا كينيومه يا شاري نا نينو خير لينتوميكا كوا معنى يا بورا زايد سوا سوا يا ايها النبي قل لمن في ايديكم من الاسرى ان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم إن يعلم الله في قلوبكم خيرا الله كيونا خيري كون ينيوزين يؤتكم خيرا مما أخذ منكم أتواب بورا زيني كوي خيري أكوانزا كمانا جيما لكن خيري أبيلي كمانا بورا زيني كوي المؤمن القوي خير مؤمن من ينقوفو نبورا زيني سابو حتى أسينا نقوفو بيانا خيري لكن خيري هي إنما نشا كوني بورا وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف نا انا بندو زيدنا الله سبحانه وتعالى وليكو مؤمن ضعيف منيونغ يعني ضعيف كاتكا ايماني ميلي واكي pia ضعيف لكن ضعيف hasa unaokusudiwa ni wa kiimani yani bora mtu awe dhaifu mwili lakini ana nguvu iman kuliko kuwa na nguvu za mwili alafu katika imani dhaifu lakini ukiyakusanya yote mawili nurun
على نور وفي كل الخير لكن كتك كل موجة كنا خيري كيشب ولمتم يا كتوى ملكيزو احرص على ما ينفعك واستعن بالله لولوتي أنبالو لما نفانا ويوي لبوبية لتونجي لما نفانا ويوي كي إيمان لما نفانا ويوي حتى كي دنيا واستعن بالله لكن امتكم سادة الله سبحانه وتعالى كتك كل اسمامي أنا كل فاني هيلو أنبالو لما نفانا ويوي katika vitu vyenye manufaa na sisi ni al-ibada. Alis kadhalika ndio maana kwenye ibada wakati tunamwabudu Allah tunamuomba Allah atupe msaada. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Iyyaka na'budu ihris ala ma yanfa'uka wa iyyaka nasta'in wasta'in billah. Wala ta'jazan. Na wala usiwe legelege, usichoke katika mambo ya khairi. Usikate tamaa. Wa inna sabaka shay, lakini ikiwa utasibiwa na jambo lisilo kupendeza katika mchakato wa kulilinda na kulifanya lenye manufaa na wewe, fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha, usiseme law ningelifanya jambo fulani basi ingelikuwa hivi na hivi tofauti na ile natija iliyodhihiri. Siseme walakin qul, lakini sema qaddara Allahu وما شاء فعل هو نمبانغو الله نا الله سبحانه وتعالى أنا تكتاك نديشو أنا تكفانيا كونيني وسيسيمي لو فإن لو هكيكا هي لو كوني متتزو تفتح عمل الشيطان لو هي نفنغو ملانغو الشيطان لكن لو كوني خيري هي فنغو ملانغو الشيطان نفنغو ملانغو خيري يعني مثلا ومكوجا مسكتيني صلاة العشاء ومشلي وكدوغو machelewa raka mbili. Nasema lau ningetoka nyumbani mapema dakika tano kabla iqama ningewahi. Sawa sawa. Hii lau sio mbaya. Ina maana utabadilika kesho utatoka mapema utawahi. Wala haifungui mlango wa shetani. Bali inafunga mlango wa shetani kwa sababu shetani hapendi hirsi na pupa katika khairi. Tumeswali salatu al-isha tukawa tunapiga donation. Jamani kuna tatizo kidogo mwenye 10 mwenye 20. Wewe unayo hela lakini umeacha nyumbani. Sema lau ningebeba na mimi ningetoa hapa. Sawa sawa, ina maana siku nyingine unaweza ukabeba. Kwa hiyo lau hii sio lau inayofungua mlango wa shetani. Ndio maana anwani qaulu lau fi baadhi alhalat. Ubaya wa kusema lau baadhi ya nyakati. Nyakati gani? Pale mtu anaposibiwa na matatizo na makruh na udhia. Lakini katika mambo ya khairi lau wala haina shida kwa sababu inakutengeneza, inakusogeza mbele zaidi na wala haikurudishi nyuma. قال حفظه الله أنا سمع شيخ الفوزاني فقد وجه النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلى فعل الأسباب التي تنفع العبد في دنياه وآخرته ونمتني محمد صلى الله عليه وآله وسلم أميلك زكتك حديثه كفن يمام وأنبايو ينم نفيش منجكتك دنيا ياكنا آخرة ياك احرس على ما ينفعك هاتك برواجك واضح yani hii hadithi ina maana pana zaidi mpaka kumfundisha mwanadamu kuheshimu kila ambacho kina manufaa na yeye. Ihris ala ma yanfa'uka, hata mke wako ana manufaa na wewe, na utajua siku ambayo anasafiri kwamba hapa kuna raia hayupo, lakini kama yupo utajifanya wewe ndio kielele, mimi ndio mume, achiwa nyumba wiki moja tu, ankabuti watatengeneza nyumba zao ndani ya nyumba yako buibui wani. Kwa hiyo kama mke ana manufaa, ihris ala ma yanfa'uka. Kwa hiyo hii hadithi inatuelekeza tuyachunge yale yenye manufaa na sisi, iawe ni manufaa ya kidunia au ni manufaa ya kiakhira. Mimma shara'a Allahu ta'ala li'ibadihi min al-asbab al-wajiba wal-mustahabba wal-mubaha, miongoni mwa vitu ambavyo sheria inavikubali vitu hivyo viwe ni vya wajib au mustahab au vitu mubaha, yani vinafaa. ويكون العبد في حال فعله السبب مستعينا بالله لكن وقت منجا نفanya hiyo sababu inayomletea manufaa amtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala liyatimma lahu sababuhu wa yanfa'uhu ili jambo likamilike na limnufaishe لان الله تعالى هو الذي خلق السبب والمسبب sababu Allah ndiye aliumba sababu
na tukio la sababu. Yani ukitoka mapema utawahi kazini. Yote haya yameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya kazi utapata hela. Yote haya yameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hela hii ni riziki ya Allah na ile juhudi yako pia imeumbwa na Allah. Waljam'u baina fi'li sababi wat tawakkuli 'ala Allah tauhid. Na kukusanya baina ya kufanya sababu ya kufikia jambo fulani, lakini wakati huo huo unamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni tauhid. Na ndio maana ihris 'ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Fanya sababu kisha mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaingia pia maana hiyo, unafanya kile ambacho kibinadamu unatakiwa ufanye, lakini usimsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio tauhid. Thumma naha 'anil 'ajz, kisha bwana mtume akakataza uzembe. Wa huwa tarku fi'li al-asbabi an-nafi'a, na maana ya uzembe ni kuacha kufanya zile sababu ambazo huleta tija nzuri. Wa huwa dhiddu al-hirs 'ala ma yanfa', kinyume chake ni kutokuwa na pupa na kile chenye manufaa na wewe. Fa idha harasa 'ala ma yanfa'uhu wa badala sabab, hivyo bas ikitokea mtu akafanya kile ambacho akakichunga kile chenye manufaa na yeye na akafanya sababu, thumma waqa'a khilafu ma arad au asabahu ma yakrah, kisha ikatokea kinyume na vile alivyokusudia au akasibiwa na jambo ambalo halimpendezi, wakati huo fala yaqul, asiseme law anni fa'altu kadha lakana kadha wa kadha, lao ningelifanya hivi ingekuwa hivi na hivi. Madamu umefanya sababu, hujafanya uzembe, umemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini natija ikawa tofauti, usiseme lau lau lau. Una shamba lako umelima, umeweka mbolea ambayo unatumia kila siku, lakini ikatokea mbolea ikachona mimea, sema miaka mitatu lau ningelibadilisha nikachukua mbolea ya mijingu hii ingekaa vizuri. Ndio hujatumia mijingu, kwa hiyo Allah ashakadiria kwamba hamna kitu. Qaddara Allahu wa mashaa fa'al. Hii qaddara Allahu wa mashaa fa'al ni kauli ambayo inatengeneza pia kuto kukata tamaa katika maisha ya Muislamu, kwamba huu ndio mpango wa Allah na mimi nasonga mbele. Lianna hadhihi alkalima la tujdi shay'a, kwa sababu hii kusema lau hakuna manufaa yote. Wa inma taftahu amala shaytan, hii lau inafungua amali ya shaytan katika maisha yako. Wa tab'athu ala ta'assufi wa lawmi alqadar, na inapelekea mtu kujuta na kulaumu qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhalika yunafi as-sabra war-ridha, na hii inakwenda kinyume na msingi wa uvumilivu na kuridhia qadari ya Allah. Was-sabru wajibun wal-imanu bil-qadari fard, na kuvumilia ni wajib na kuiamini qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni faradhi, ni wajibu vile vile. Kwa hiyo hizi lao ambazo zimekithiri katika maisha yetu, hususan pale tunaposibiwa na majanga na matatizo, si lau zenye kupendeza, bali ni lau zilizopigwa marufuku na bwana mtuni Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Watu wanasema we learn by mistakes, not by experience. Which one is correct? We learn by mistake or by experience? Nafikiana na ipi? Mistake. Yaani kwa hiyo kama mtu hujakosea huwezi kujua. Iko sahihi? Inawezekana. Kwa hiyo by mistake sio, haiko sawa. Haiko sawa kiitikadi. Haiko sawa. Anyway, inapotokea umefanya mambo yako ikatokea natija tofauti, usiseme lau, lakini ujifunze kwamba labda nilikosea kwenye kitu gani, niliharibu wapi. Inawezekana kuna sehemu umekosea kibinadamu, ili baadaye utengeneze na urekebishe. Thumma arshadahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ila al-lafdh an-nafi' al-mutadhammin lil-iman bil-qadar, kisha bwana mtume akamuelekeza muislamu kwamba usiseme lau, sema nini? Ila al-lafdh an-nafi' al-mutadhammin lil-iman bil-qadar, akamuelekeza muislamu atamke lafdhi ambayo ina manufaa
iliyobeba kwamba muumini huyu anaiamini kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote Uislamu ndivyo ulivyo. Ukifunga mlango wa haram, lazima ufungue mlango wa halali, iwe itakavyokuwa. Sababu kuna vitu maumbile tu yanapelekea lazima utafanya kitu fulani. Kwa hiyo kama hicho kitu ni makosa, unaambiwa hiki usifanye, na madamu una tabia ya kufanya kitu fulani wakati fulani, basi fanya kitu hiki. Uislamu sio dini ya kibedui ambayo haijali hisia za binadamu. Uislamu unajali hilo. Lakini umetoa tu maelekezo kwamba kwenye hili fanya hivi, kwenye hili fanya hivi. Uislamu ukikufungia dirisha unakufungulia mlango. Ukikufungia mlango unakufungulia dirisha, kwa sababu Uislamu unatambua unatafuta njia ya kutokea. Kwa hiyo unakupa ile njia sahihi. Tumekatazwa zina, tumehalalishiwa ndoa. Tena mpaka wanne. Masha Allah alaikum. Na mtu akifika wanne kama bado jicho lake liko juu, huyu ana maradhi. Anatakiwa asomee ruqya. Yaani mtu ana wanne lakini bado anahangaika. Huyu ni type nyingine, sio kawaida. Tumekatazwa riba, tukahalalishiwa biashara ambayo ina faida. Wa halallahu albay'a harrama ar-riba wa hakadha. Kwa hiyo hata tunapokatazwa lafzi lau, tunafundishwa lafzi nyingine ambayo tutaisema muda huo na itakuwa rafiki. Wa huwa an yaqul, na lafzi yenyewe mtu anatakiwa aseme qaddarallahu wa ma sha'a fa'al. Huu ndio mpango wa Allah, na Allah atakacho ndicho huwa. Kwamba hili lilitokea Allah alishapanga, na ni mpango wa Allah, na haya yametokea kwa utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio maneno ambayo mtu anatakiwa aseme qaddarallahu wa ma sha'a fa'al. Sawa anatayasema kwa Kiarabu au atayasema kwa lugha nyingine. Na tabia hana ionekani kwamba lazima aseme maneno haya haya, hata yenye maana ya maneno haya. Ba ndio mpango wa Allah. Allah ametaka iwe hivi. Kama ataweza kuyasema kwa Kiarabu fabiha wa ni'ma. Kama hatoweza kuyasema, basi yaseme kwa lugha nyingine yoyote, itakuwa imewakilisha. Lianna ma qaddarahu Allah la budda an yakun, kwa sababu kilichopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala lazima kiwe. Wal wajibu taslimu lil maqduri, na wajibu wa muislam ni kujisalimisha kwa mpango wa Allah. Kile kilichokadiriwa na Allah, muislamu anatakiwa salimu amri. Wama shaa Allahu fa'al, na anachokitaka Allah ndicho huwa. Lianna fa'alahu la tasturu illa an hikma, kwa sababu matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale yanayofanywa na Allah hayafanywi isipokuwa kwa hikma. Huenda kwako hiyo hikma itafichika, lakini Allah ana hikma nyuma ya kila ambacho anakifanya. Ndio maana wanasema al-sharru al-mahdhu la yunsabu ila Allah, shari halisi hainasibishwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ananasibishiwa khairi, pamoja na kuwa hiyo shari iliyokusibu imeumbwa na Allah, lakini Allah hajaumba shari halisi. Allah hajaumba shari halisi. Yaani matatizo yote yanapotokea yanakuwa na upande wa manufaa. Hakuna tatizo halisi moja kwa moja. Hata unapokuwa wewe na shida na ufakiri na njaa, huenda njaa yako ikakukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii khairi imekuja kupitia lile lile ambalo linaitwa kuwa nini? Kuwa ni shari. Washarru laysa ilayk. Kama ilivyokuja katika dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, washarru laysa ilayk, kwamba shari haiko kwako, yani ash-sharru al-khalis kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna shari iliyotakata hivyo, haina hata punje ya khairi. Na shari mara nyingine inakuwa ni kwa takdiri za yule ambaye amesibiwa na hiyo shari, lakini huenda nyuma yake kuna khairi. Yani huenda umefiliwa na mtoto wako, wewe ukaona hii nini, hii ni shari, lakini kama utavumilia kwenye ule msiba hakuna hata punje ya shari, bali itakuwa ni khairi, na inawezekana ikawa sababu ya wewe kuingia wapi, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda Allah kamchukua mtoto wako mapema, lau ingelibaki angekuja kukufedhesha mjini, ungekosa hapa kuweka sura yako. Kuna watu wana watoto wao wameshakuwa na barabara, wanajuta kuwazaa au hawapo hao. Sema tu mwanadamu, yani akili zetu sisi tunaangalia tu hapa hapa, lakini Allah kila anachokifanya anakifanya kwa hikma. Inawezekana ukaitambua na inawezekana usiitambue.
Kwa hiyo kikubwa wewe ni kuridhia, sababu Allah anachokifanya anajua kwa nini kakifanya. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, na Ibn al-Qayyim na Ibn Taymiyyah hawa ni wasomi ambao wasomi wengi wa zama hizi wa ahli sunna wal jamaa wanawashauri wanafunzi wasome sana vitabu hivi na bwana. Yaani kama miongoni mwa vitabu vya wanachuoni ambavyo vina faida nyingi ni vitabu vya Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim. Taban Ibn Taymiyyah inawezekana mara nyingine yeye akawa kidogo mgumu mgumu kwenye kuelewa baadhi ya vitu vyake, na mwanafunzi wake pia akaathirika, lakini ana nafuu. Ila wanasema ni vitabu ambavyo watu wanashauriwa kuvisoma. Na wana vitabu vidogodogo, vikubwa, vya wastani. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akaanza na vitabu vidogodogo, mathalan Ar-Risala Tabukia, Risala tu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwanihi, na vitabu vingine. Kwa kweli vitabu ambavyo vina faida lukuki na vitafungua akili ya mwanafunzi na msomi hata katika kufikiria na kuzielewa vile vile kuzielewa dalili. Hawa ni wanachuoni ambao Allah aliwapa busara na aliwapa ufahamu wa kina. قال الامام ابن القيم رحمه الله انا سيدنا مناچوني ابن القيم والعبد اذا فاته المقدور له حالتان نمجه anapopitwa na kile kitu kilichokadiriwa. Kitu kilichokadiriwa kitu gani? Yani anefanya asbabu akitaraji natija itakuwa hivi ikawa tofauti. Lahu halatan, mtu huyu ana hali mbili. Halatu ajzin, hali ya kwanza ni hali ya kushindwa. وهي عمل الشيطان نهيني كتك عمل ذا شيطان فيلقيه العجز الى لو كل كشندو كتمpelekea kusema lau ningelifanya hivi ingekuwa hivi ولا فائده فيها بل هي مفتاح اللوم نهي لو هينا فائده بل ni ufunguo tu wa kujiingiza katika lawama kuilaumu qadar. والحاله الثانيه حاله بيلي النظر الى المقدور وملاحظته, ni kutazama kile kilichotarajiwa kutokea. Wa annahu law qaddara lam yafuthu wa lam yaghlibuhu alayhi ahad, au law qaddara lam yafuthu wa lam yaghlibuhu alayhi ahad, mtu ni kutazama kile kitu chenyewe natija kisha akasema law ingelikuwa kimekadiriwa kitokee basi kisingenipita na hakuna yoyote ambaye angelinishinda katika hili. Na hizi zote hali mbili ni hali ambazo zina utata, huyu ambaye anasema lau kwa kushindwa na yule ambaye anajilaumu kwa kuwa hakukisibu kile ambacho kilitakiwa kitokee, huyu naye vile vile yuko katika matatizo. Fa arshada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila ma yanfa'uhu hala husuli matlubihi wa hala fawati, bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaelekeza muislamu afanye chenye manufaa na yeye, hala husuli matlubihi, wakati anapofanikiwa na hata wakati asipofanikiwa. Wanahahu an qawli law, na akamkataza muislamu kutumia neno law. Wa akhbarahu anna taftahu amala shaytan, lakini akaeleza kwamba hii law inafungua amali ya shaytan. Lima fiha min at-ta'assuf ala ma fat wa at-tahassur wal huzni wa law mil qadar, sababu kuna majuto, huzuni na kuilaumu qadar. Fayathamu bidhalik, na mtu akiwa na haya anakuwa anapata madhambi kuilaumu qadari Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika min amali shaytan, na hii ni katika matendo ya shaytan. Walaysa hadha limujarradi lafzi law, na huu ubaya hauji tu kwa kule kutamka law, bal lima qaranaha min al-umuri al-qa'imati bi qalbi, bali ni kwa sababu ya ule ujumbe uliobebwa na hii law. Sababu law maana yake ni kulaumu qadari Allah subhanahu wa ta'ala, law maana yake ni majuto, lau maana yake ni huzuni. Kwa hiyo yale yaliyobebwa na neno lau ndio matatizo. Almunafia li kamali al-iman al-fatiha li amali shaytan, mambo ambayo yanapingana na iman na yanafungua amali ya shaytan. Fa in qila, ikiwa patasemwa, tuwe makini kidogo, ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam qad qala hadhihi al-kalima hinama amara ashabahu bifaskhi al-hajj ila al-umrah ولم يفسخه لانه ساق الهدي.
هيجي عليه هيجي بنا متوني محمد صلى الله عليه وسلم عليه هيجي هيجي أين جاني ها ها هيجة الوداع هيجة أكواجا إلي كواني قران أو إفراد أو تمتع ها أكوي تمتع عليه هيجي قران قران تناو هيجي سيف كتوكم بال تناو هيجي تمتع unakwenda na mnyama wako unamchinjia kule kule, lakini huyu ameenda na mnyama kuunganisha yani umra na hija bila ya kupozi hapo katikati. Sisi tamattu unaenda unafanya umra alafu una relax unakuwa kiraia, unapiga kama ni suti zako, kama ni kanzu zako, kama viko hivi yako, unavaa nguo zako za uraiani kama uko Tanzania, alafu unasubiri siku ya nane ya umutarwia ndio unabadilisha unavaa ihram unakwenda katika michakato mingine kuanzia Mina siku ya pili Arafa alafu unarudi Muzdalifa alafu unaamka Mina unamalizia hizi shughuli nyingine. Kwa hiyo baina ya umra na hajj tunakuwa na muda wa kupumzika hapo, muda wa kustarehe, ndio maana imeitwa tamattu. Nani amehiji hapo eh mwaka gani? Umepiga hija mbili na una mpango wa hija ya tatu? Nne. Wake? Wake pia wanne? Bado sijafikisha, lakini na mpango wa nne. Basi hiyo ya nne mtafute tu mdau mmoja hapa umzamini akahiji inshallah. Na wazee niweka mie kwa hija washakufa, uhijishe pia ambaye yuko hai hapa mmoja, sema inshallah. Si ndivyo mpivyo hiji wakati mmeenda kuhiji, mmefanya umra alafu mkabadilisha nguo, aya mkarlaksi mpaka siku ya nane ambayo inaitwa yaumu tarwiya, mwezi nane. Watu asubuhi safari wanaelekea katika viwanja vya Mina, watalala hapo Mina. Siku ya pili wanaelekea katika viwanja vya Arafa mpaka jioni, jua likianza kuzama watu wanaanza safari ya kuja Muzdalifa. Watalala pale, watakusanya jamarat. Siku ya pili watakuja jamarat, watarusha jiwe kwenye jamaratul aqaba al-kubra ile, watarusha pale mawisba. Alafu kama ni kunyoa, kuchinja au unakuja Maka mjini, unafanya tawaf na sa'i na kunyoa, unakuwa tayari umeshamaliza. Lakini utakiwa kulala tauni siku hiyo, hata kama utamaliza zile amali al-haji pale, unatakiwa ukalale Mina. Unachoruhusiwa ni kubadilisha tu nguo alafu unakwenda Mina, unakaa kule siku moja au siku mbili. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Baada ya hapo hija inamalizika, inibaki tu ni kutafuta fadhila za kuswali katika msikiti mtakatifu na mambo mengine, labda na ziara kwenda kutembelea msikiti wa Madina, sio kutembelea kaburi la Mtume, kutembelea msikiti wa Madina. Ukishafika Madina ndio utazuru kaburi. Haifai. Kwa maana unapotoka Maka kwenda Madina, hija huwa inakuwa imeshamalizika Maka. Madina kwa nini tunaenda? Tunafunga safari kwa sababu ya msikiti wa kuswali kwenye msikiti wa Mtume. Ukifunga safari hii, safari hii ina fadhila. Sasa ukishafika, sababu kaburi alifungii safari. Sawa sawa? Wala haifungi safari kwenda kumswalia Mtume. Mtume anaswaliwa popote. Lakini ukishafika Madina, si ndo kaburi liko pale? Utakwenda kulitembelea kaburi. Lakini safari haifungwi kwa sababu ya kaburi, inafungwa kwa sababu ya kuzuru msikiti wa Mtume ili upate fadhila za kuswali kwenye msikiti ule. Ndio maana ukienda Madina, hata usipozuru kaburi la Mtume wala hamna shida. Haisabiki kwamba huna adabu, huna nini. Kuna hadithi za kutengeneza kwamba atakayetembelea mji wa Madina na hata nitembelea mimi amenivunjia heshima, kitu kama hivyo. Hii ni hadithi ya Kichina, haina usahihi wowote. Sababu Mtume sallu alayya aina ma kuntum, ametufungulia huo mlango, ni swalieni popote pale mtakapokuwa. Paka tumetoka. Ikiwa patasemwa ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, bwana mtuni Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hili neno lau pale alipoamrisha masahaba zake watengue hija
waende katika umra, na yeye mwenyewe hajatengua kwa sababu alikuwa na mnyama. Yani walitoka kama vile wote wamenuia qiran, lakini baadaye akawapa ofa masahaba kwamba nyinyi mnaweza kufanya tamattu, lakini yeye mwenyewe akabaki kwenye qiran. Na kuna maneno aliyasema ambayo ndani yake yanalau. Faljawabu an dhalika anna qawlahu sallallahu alayhi wasallam, jawabu juu ya hili kwamba kauli ya mtume aliposema law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtu alhadiya, law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtu alhadiya. Nini maana haya maneno? Tusome hizi sherehe hapa alafu yatakaa sawa. Khabarun an mustaqbal, hii ni habari kuhusiana na baadaye. La i'tirad fihi ala qadar, wala hakuna kuipinga qadar. Bal huwa ikhbarun li ashabihi, bali hapa anawakhabarisha masahaba zake. Annahu law istaqbala al-ihrama bil hajj ma saqa al-hadi wala ahrama bil umra. Qala dhalika lahum lamma amarahum bi fasx al hajj ila al umra. Tusini bali. Bal huwa ikhbarun li ashabihi annahu law istaqbala al-ihrama bil hajj ma saqa al-hadi. Hapa anawaelezea masahaba zake, lau ingelihirimia kwa baadaye, kwamba lau atafanya hija, basi hatokuja na mnyama na atafanya hija ya umra. Qala dhalika lahum lamma amarahum bifaskhi alhajj ila alumra, aliwaambia haya maneno alipoamrisha kwamba futeni hija, nuieni umra. Baada ya umra, zikifika siku za hija, mtanuia hija. Hathan wa tatiiban liqulubihim lima raahum lamma raahum tawaqqafu fi amrihi, aliwaambia haya maneno kwa ajili ya kuwatuliza nyoyo zao baada ya kuona aniwatha maelekezo, lakini kama vile wakasita. Falaisa hadha min almanhi anhu, hi haingii katika katazo. Bal huwa ikhbarun lahum amma kana yaf'alu fil mustaqbal law hasala, bali hapa anawakhabarisha kwamba lau itatokea baadaye nitafanya hivi. Sasa hivi sijilaumu, nishafanya hii ibada yangu inakwenda, lakini baadaye kama nitahiji, basi nitahiji kwa namna nyingine. Tumeelewana kwamba hii lau sio sasa, ni lau kueleza kwamba baadaye nikifanya ibada hii, basi nitafanya kwa namna hii. Haikuwa lau ya kujilaumu kwa muda huo. Na aliwaambia masahaba zake baada ya wao kuona kwamba amewaambia wabadilishe nia, lakini yeye kabaki katika nia ile ile. Wakaona kwa nini sasa yeye kabaki huku huku, sisi katuamrisha twende huku. Akamwambia fanyeni hivyo, na mimi ili kuonyesha kwamba hii inafaa, kama nitajaliwa hija nyingine nitafanya hivi mnavyofanya nyinyi. Tumeelewana? Ndio maana la ustaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtu alhadiya. Yaani ikitokea mustakbal nafanya jambo hili ninalolifanya sasa hivi, sitotoka na mnyama. Sijui imeeleweka kidogo? Yaani kama vile umefanya jambo lako limefanikiwa, alafu ukasema lau nitajaliwa fursa nyingine baadaye, basi umekwenda Dar es Salaam, umepanda treni mathalan, umefika salama tu, unasema lau nitajaliwa fursa nyingine nitakwenda kwa basi. Hakuna lau ya kulaumu kadari hapa, bali ni lau ya kufungua mlango wa baadaye, kwamba kama nitapata fursa nitatumia njia hii. Bal huwa ikhbarun lahum amma kana yaf'alu fil mustaqbal law hasal, bal hapa mtume alikuwa anawaeleza kwamba lau itatokea baadaye atafanya nini. Wala khilafa fi jawazi dhalika, na wala hakuna ikhtilafu baina wanachuoni kwamba lau ya hivi inafaa, hakuna ikhtilafu. Wa innama yunha an dhalika fi mu'aradati alqadar wallahu a'lam, lakini kinachokatazwa ni ile lau inayopingana na qadar, ndiyo inayokatazwa, wallahu a'lam. فهذا الحديث الذي رواه ابو هريره لا يستغني عنه العبد, حديث هي اللي يوبكيوا مع ابو هريره ني حديثي ambao mja hawezi kuikinai, anatakiwa aiishi hadithi hii. وهو يتضمن اثبات القدر, ما هي حديثي مبeba kuthibitisha qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, واثبات الكسب والقيام بالعبوديه.
lakini kuthibitisha ufanyaji wa mja na mja kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala utumishi ulio kamilika. Unafanya na inapotokea tofauti, wewe ni mja wa Allah na Allah ndiye aliyepanga litokee lililotokea, basi unarudisha ufanyaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi ma'na hadha al-hadith, Sheikh al-Islam anasema katika kubainisha maana ya hadith, la ta'jaz an ma'mur wala tajza min maqdur. Ibara fupi lakini inatosha kuwa sherehe. La ta'jaz an ma'mur, usichoke kufanya kile ulichoamrishwa. Wala tajza min maqdur, wala usifadhaike na natija ama na matokeo. Kile ulichoamrishwa kufanya, fanya, matokeo yamekuwa tofauti, usifadhaike, sababu hicho kilichotokea ndicho kilichopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunimaliza kipengele hiki kidogo, ubaya wa kutamka neno lao katika baadhi ya hali, na hali hizo kama tulivyoona shekhe amezibainisha. Kilichobaki ni kuleta katika vitendo, na tujaribu kujichunga katika kauli zetu, tuepukane na hili neno lao, sababu limekuwa ni neno linalotumika sana, na mara nyingine mtu linamtoka tu pasi labda na kukusudia au na kuweka akilini ule uzito wa ubaya wa neno hili. As-sabru wa manzilatuhu fil aqida. Muda tunao? Muda umetukataa. Basi tukomee hapa ili tutoe fursa ya maswali baada ya adhana باذن الله تعالى. هذا والله تعالى اعلم وهذا واحكم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.